Mimi sitaweza kusema mengi, lakini nataka tu kushukuru umati ambao iko hapa, kwa sababu wakati nimekuja na kuona vijana, na mainly ni vijana wetu wako hapa, nilikumbuka kijana yetu. Na ninataka tu kuambia asanteni sana kwa kukuja hapa na kumweka mahali ambao inafaa tumweke. La pili, ninataka kushukuru fraternity ya jeshi. Jana wakati tulisikia hii mambo, tulikuwa bunge na hatukuweza kuendelea. Wakati tu tumepata hiyo ujumbe, tulifunga bunge kwa sababu ni jambo la kuhuzunisha. Na kwangu binafsi ilinikumbusha plane crash ya 1996 ambao viongozi wengi waliisha. Mungu rehema, tulipoteza mabwana zetu. Na hata leo tumepoteza viongozi wengi. Hatuna la kusema kwa sababu haiko kwa mkono yetu. Lakini ni jambo la kuhuzunisha sana. Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wote walikuwa hapo ni top cream. Kijana yetu alikuwa the best, ndio alikuwa hapo. Kwa sababu wale walikuwa hapo, walikuwa the best of all. Lakini hata Mungu akasema hiyo the best of all, ndio ako na haja sasa. Na kwa hivyo sisi hatuna la kusema. Wakati niliangalia mambo ya huyo kijana jana usiku, nilihuzunika sana. Last week on Saturday nilikuwa kwa interview fulani kwa TV. Na nilikuwa naulizwa mambo ya plane crash ya 2006. Na nilisema it is my prayer that no other young woman will lose her husband. And especially in the same way I lost. And within 6 days, my sisters are in the same state sasa, wamepoteza bwana. Yangu tu ni kujiuliza, ni mpaka lini pastoralist watakuwa wanapigana, wanauana na watu ambao wanafaa kuishi maisha mazuri, wanakuwa sacrificed kwa sababu ya ujinga yetu. So kijana yetu amekuwa sacrificed, wameenda upande wa Pokot. Tunashukuru Mungu at least upande huu wetu tumekuwa na amani. Lakini my brothers, my sisters, oboleyanti abotiti wararmijir nagaya jala nuti gosichufu wali nagaya jala nuti lubuntu unoja na midemu jiru wangu dofakati. Iyo wakati ikifika inakuwa zero kabisa. So ninawaomba tu tupende amani, tuombe familia ya kijana yetu na wengine wote ambao wameenda. Mungu aweze kulea watoto wao. I feel a lot of pain. It is a sad moment for the entire nation. So tunasema rambirambi zetu na tunahuzunika na tumehuzunika, na Mungu atupe subra. Asante. Mimi nasema pole pia kwa fraternity yote ya jeshi ambaye wamepoteza ranks kubwa kubwa ya jeshi pamoja na huyu kijana yetu. Nasema pia pole kwa familia yote ya huyu ndugu yetu, relatives, marafiki na watu wa Moyale na watu wa Marsabit wote, kwa sababu sisi tunajivunia huyu kijana. Tuko na pilot wangapi kutoka Marsabit? Sini wachache. Kwa hivyo sisi tukisikia kijana yetu moja amefaulu, amefika kiwango hiyo, tunafurahi. Tukimpoteza tunahuzunika. Kwa hivyo leo sisi tumekuja hapa kuhuzunika na familia, kukuja kuwapa pole, kukuja kuwaombea na tuweze kustamili hii uchungu ambayo tumepata leo. Afanke na wana njedu poleni yeda. Wari ubuleske nkana amli wara jaluwani sa warmo yele chuf poleni sani jena irafa waki sabri sani henina nule waki sani harachurumne isan jajabe surumne waki isan jajabe sinna waki sani chuf irre isan wankaranobstani sani keninjeda santeni. Ila tu kusema kwa familia, marafiki, jirani, watu wetu kwa jumla, poleni sana. Ni hali ya uchungu. Sote tuko katika hali hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu amrehemu. Hii ni hasara
kwa county yetu, hasara kwa taifa letu kwa jumla. Sababu Kenya ilipoteza generali wa kwanza taifa letu, ni uchungu kwa rais wetu na uchungu kwa Wakenya wote. Vile vile tumepoteza wafanyikazi washupavu kama yeye, wengine 9 nafikiri pamoja na yeye 10. Hii ni hasara kubwa sana kwa taifa letu. Basi langu ni kutoa rambirambi zangu kwa rais wetu, kwa taifa letu kwa jumla, na kwa familia ya kijana wetu. Wanisa ninje ndibili njirtu, gababdu gulati, namu ufai rahafa, jibada, akwa kifede, kubale rafte yogu yanga silafuda barsan kabdi, kalole ni marotu fakaru mnunjeti. Duba, rabba akada nufi, rabbi njana gesina, sanile rabbi sabarki sanifenina, wari family len chuftinu pole ni sana sanijeda, wari wala len chufa unaulan chuftinu, irahafa jibada, nusila walumandu mna amo ndeke yari. Nuchopandu mne agtani insamlatu. Tanafa gana ledi kwa sanira turre, agani resaniti nderesu, akalalu tamu haimikhe ntokina mne, kagubamu yale chufa khani. Kudise galati sanigalchi. Nama karumfula chufa waltrufu rabbi ino tochina, waljajja besi nuti, anagagudimnu, hora abula adebana, viongozi len warire budu futachuftinu, galati kabdani, hora abula adebana saninjeda.